Kwa walikuwa wanaondoka na hii gari. Haya, mwanamke alishambia ingia kwenye ATM. Yule anaingia au ametoa gari. Walikuwa na funguo. Alikuwa nao. Alikuwa nao. Safi sana. Hiyo gari. Helme mumore poje. Unajua ile begi imechukua vipi? Gari gani? Ile begi. Si mmoja katoka nikamkamata. Eh, ah. Ile begi mimi sina mimi ndio. Ndio ilikuwa na hela. Ile begi sio mimi. Ile begi ndio ilikuwa na hela mimi ndio dada. Eh? Alikuwa na milioni 10. Si ndio ile begi ile na vitu vile kule. Ilikuwa ndo nanunua gari. Gari gani? Hao madalali hawa. Sasa yule dada alikuwa anamzenda kweli hao. Gari ile alikuwa ananunua. Sasa hiyo gari bwana ndio. Gari ikakimbilia kule. Gari imeshatoka huku. Hiyo gari imeshatoka. Hiyo gari imekimbia kutoka kule, ikaenda kuvamia gari pale. Iko tangu ingia barabara jamaa akamvamia. Siliwaambia kuna kitu kashika pale mnabicha. Chini ana basi. Siliwaambia askari anamsaa chini kwa kitu anacho. Eh? Tokia nyuma. Tokia nyuma. Tokia nyuma. Dalalia wewe. Tokia nyuma. Sawa. Sawa, sawa, sawa. Tokia nyuma wewe. Sawa bwana. Sawa bwana. Hata utaka tukae kule nyuma. Eh vipi? Eh? Ana situ waonjo. Anaweza taka au la bastola waseme yao. Yule jamaa ameumizwa, amepigwa na kitako, huko pigwa nini? Hii, hii damu ile. Acha basi. Anakimbilia kule. Eh. Anakimbilia kule. Ah, huyu leo pigwa damu. Wewe pigwa na pigwa yule jamaa pale. Kapigwa na risasi? Ah, kapigwa na kitako hivi. Ile alikuwa anakimbia. Alikuwa anakimbia. Kwa kwanza pale ni gari? Ah, ah. Ah, ndio ndio hizo ndio fake.